in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him. Mimi nauliza tu, I would like to ask my brother, President William Ruto, kwa heshima kubwa sana, to take time to read the book of John, chapter 8, verse 31, which says, and you will know the truth, and the truth shall set you free. Let him agree to listen to the people of Kenya, because it is the people of Kenya who gave him that job. The people of Kenya are his bosses. It is so sad that it has to take the intervention of the American government for us to listen to what our people are saying. Kabla America waongee juzi, sisi tulikuwa tumeongea kitambo. Wa Kenya walikuwa wameongea lakini hakuna mtu anasikiza. Siku kulikuwa mambo ya avocado, huyu mrei walikuja kuniona. Taxation ya watu ya makorofia. Wakulima wakiwa melia, they came to see me. Nikaita hiyo watu ya avocado kuwasikiza. Niliitwa nikasomewa, nikaambiwa niko na ukabila because walikuwa wametoka Murang'a. Siku tumekuwa na shida ya taxation ya watu ya biashara pale Nyamakema, pale Taveta Road, pale Nyamakema. Walikuwa nalipa container 2.5, ikaongezwa mpaka 3 million, nikawaita kuwasikiza. Nikaambiwa ni ukabila. I want to ask our government, tulichaguliwa na watu, tusikize watu. Na kanisa litatusaidia sasa, kwa sababu pale kwa serikali mimi peke yake ndio nilikuwa naongea. Yule amepewa kiti yangu hawezi ongea, si mfanyikazi ya rais. Anaweza sema kitu? There's nothing he can do. Ministers are appointed. There's nothing they can do. What the president says, wanasema. Sasa what is shocking us in hii ya bunge? You know, we can't believe it. Wabunge walienda wakapitisha Finance Bill 2024. Mimi nilikuwa kwa cabinet peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, mheshimiwa rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema bana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right? So hakuna mtu pale anaweza ongea. Sasa wabunge finance bill wakapitisha na nyinyi wenyewe mumekataa. Saa ile lilete bala, rais akawaita pale wale kwanza viongozi ya Mlima Kenya ndio walipangwa pale mbele. Niyo maige toge tukia bere madhe kaga makone kali agituri ate mudhaba kine yalia kuganya moyo tijega no ruhe marahura na niyo maige tuketi. Siku wameitwa ati wanitoe, wamepewa pesa, wengine wametishwa. Senator moja ameenda Kirerembe, ameulizwa kwa nini ulitoa Rigiji, anasema niliitwa State House nikaambiwa. Sababu oh, ilikuwa gani? Hata hakuuliza sababu. Juzi mambo ya Adani, bwana piga debe, Adani ni mtu mzuri, nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati igwe. Simuliona? Eh? Iwe. Mliwaona? You know the kind of the quality of our legislators is wanting. Na hapa katika mlima ndimuire haria tutagacho karingi tutige kuraili mariri tuli atongori haria tuli thuraga maneto wikira kabiru. Toro tuwa dhuradu wa kuhangira na chiao. Mane tuona uru. Abuge majority ya tudhulite kuku krima. Ni kudago tome. Yeah? Atemura.